interacting with the teachers, with the students that I found there. It has been good, actually. So in Form 1, that is when we started our reading and everything. Tukaendelea mpaka sasa Form 4. The teachers have been dedicated. The students there are good. The discipline is very, very good. And yeah, the teachers are very happy. And I'm also happy for the good performance that we've had. Being number 6 overall in national is not an easy joke. It's something that we worked for through the years. He was a good friend of mine. We were competing a lot, actually. And I remember for some few instances, I had defeated him. And it was also my target to become Kenya One. But you know, God's plan is the best, and he gave him the Kenya One, and I'm very happy for him, proud of him, and yeah, it's a very good achievement. As we were working together with him since Form 3, that is when we came to know each other. We were giving each other some motivation. It was a good time. It was through Buka's help that I was able to get the bursary. It has helped me a lot, actually, and I really send my regards to the government for the good work they're doing. It has helped me a lot. It has helped Buka to pay my school fees through the Form 4 and through the high school life. And yeah, I just want to tell them thank you. I appeal to the government to continue helping me with my studies and paying my school fees until I finish, because that is what has brought me this far, and I really appreciate it, and I hope that they can continue helping me through the high school life, I mean the university life. This is Kimani Kiguru. Na mimi ni Buka yake Brian. Tumichukua akiwa mtoto wa 1.5 years. Sasa tumekuwa na all the way through mpaka sasa. Baada ya kutabu nyingi za ugonjwa ya COVID, na sasa kapita na kapata A plane ya 82 points. Sasa kati ya hayo, mwaka hiyo wakati huo alikuwa shule, kulikuwa na matatizo mingi. Kwanza mishoni hii ugonjwa ya COVID-19 ilisumbua sana, na wakati huo walikuwa nasoma na Zoom. Sasa na walimu walikuwa anapatia wanafunzi assignments through Zoom. Wakifanya wazazi tulikuwa naulizwa tu sign, alafu natuma na ziwakuwa marked by the teachers. Na hiyo uhusiano hiyo kati ya walimu na wazazi na shule ilisaidia sana kwa performance yao. Na tunashukuru shule. Mbulan is a good footballer. Of course, I support of Man U and I'm Arsenal. But again, he's a good player. So all I can say, having attained that that grade, na amechoose kufanya medicine. So to, what we can do is just to wish him all the best. And again, we appeal to Kenya government to do the same project, that is Presidential Bursary Fund, to at least ask them to continue funding the unfortunate ones, and so that they can actually mesh up with the well-up people. Furahi sana, kufurahia Mungu sana, kwa vile tumeendelea hivi. Mungu ametusaidia sana kwa sababu tulipatiwa tulichukua huyu mtoto akiwa 1.5 years. Sasa tukamlea, tukampeleka primary, bursary imetusaidia sana, na tumefurahi sana kwa serikali kwa vile wametufanyia. Ndio nilimpeleka huko sababu nilinominitiwa kwa children's office na mheshimiwa Nyokabi na ofisi ya Shoshi. So kijana amesoma, alikuwa anasoma Murang'a High School na amemaliza. Na sasa naomba na ninaomba pia mheshimiwa Nyokabi, sababu ye hiyo ni kazi yake, ajaribu atafutie kijana scholarship ya endelee na masomo, sababu hakuna haja ya kupoteza kijana mzuri kama huyo. Kijana mzuri amefanya vizuri na akose pesa ya kuendelea mbele, na ninajua ako na uwezo. Naomba serikali, tukianzia hiyo mradi na ilianziwa na president, walikuwa wanapeana pesa vizuri sana, na walikuwa wanapeana 30
1,000 per year. Lakini siku hizi sijui pesa ilifanya nini, wanapeana manusu nusu. Hata hiyo pesa kuishika, hiyo check kuishika na mikono inakuwa gumu sana. So mimi naomba waangalie vizuri kwa hiyo ofisi ya Children's Office ni nini inaendelea na hiyo pesa ya watoto, sababu President alipeana na alipeana na roho mzuri na akasema isaidie the most needy. Kwa hivyo waangalie na warudishe ile pesa President alisema wapeane, sababu hawa watu ndio wanasababisha hii maneno ya President kupiga pigwa ati asaidii watu, na wao ndio wamepewa pesa ya kusaidia watoto. Kijana anapenda kusoma sana, na nilimsaidia sababu nilijua alikuwa anasaidiwa na grandfather, na grandfather ni mzee, ni kuhasu tu. Sasa wakati nilijua kuna kijana ako Murang'a High School na wanateseka na fees, nikajileta kwa nyumba, tukaongea nao na nikaenda kwa Children's Office na tukapitisha pesa yake. Hii pesa hakuna changamoto, sababu hii pesa vile inaendelea, MP of the area anatoa watu wake watano. Women rep wa area anatoa watu wawili. So mimi nilikuwa nasimamia Kiambu na Kiamba, na sikuona changamoto sababu tulikuwa tunapitisha vizuri na tunaenda mpaka kwa nyumba, tunaona the ground ya mtoto ndio tupitishe hiyo pesa. Hakuna maendeleo, hakuna kupitisha ati sababu unajua mtu, lazima tuende mpaka kwa nyumba. Imesaidia watoto lakini haijulikani vizuri. So the MPs wale wako na women rep, wao ndio wanajisaidia kufanya kampeni na hiyo pesa. Hawataji President pahali. So hiyo pesa wakienda wawe wanasema President amepeana pesa. Mimi ndio wa kwanza kusema President anapeana presidential bursary fund. Watu hawajui.